Maana usema
ukavumisha upepo na dhoruba ukayainua juu mawingu yake wapanda mbinguni wateremka vilindini nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya wayumbayumba wamepesuka kama mlevi akili zao zote za wapotoa za wapotea wakamlilia Bwana katika dhiki zao akawaponya na shida zao huituliza dhoruba ikawa shwari mawimbi yake yakanyamaza ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia naye huwaleta mpaka bandari walioitamani na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu na wamtukuze katika kusanyiko la watu na waimini katika baraza ya wazee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma wimbo huo ulioandikwa na mtumishi wa Bwana. Na aliangalia mambo ambayo Mungu alitenda kwa watu mbalimbali. Praise the name of the living God. Anasema wengine walitangatanga jangwani. Hawakujua waende wapi. Hawakujua watatokea wapi. Amen. Hawakujua watafika wapi. Lakini katika hali ya kutangatanga wakamlilia Bwana. Praise the name of the living God. Na walipomlilia Bwana kule jangwani, Mungu akawaongoza katika njia ya kunyoka. Amen. Akawafikisha mpaka mahali pa kukaa. Praise the name of the living God. Katika maisha yetu wakati mwingine tunakuwa na hali ya kutangatanga. Amen. Hatujui tutatokea wapi. Tunajaribu hii, tunajaribu hii, tunajaribu hii. Haleluya. Lakini katika kumlilia Bwana, Mungu anatuongoza. Amen. Mungu anatuelekeza. Mungu anatufungulia njia ya kufika mahali panafaa katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Kuna mambo mengi umetangatanga katika maisha yako. Wengine tumetangatanga kwa kazi hii, tukawaacha, tukaanza ingine, tukawaacha, tukaenda kwa ingine, tukawaacha, lakini Mungu ametuongoza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tuko mahali katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema watu hawa na wamshukuru Bwana. Amen. Hata kama walitangatanga, Mungu alikuja. Amen. Maniwe sema watu
katika mstari huo wa ine inasema walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Amen. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida yao, akawaongoza kwa njia ya kunyoka wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana nasema walimlilia Bwana. Unajua wakati mapepo tunapitia mambo mbalimbali katika maisha yetu, we cry to God. Amen. Nilini Bwana utanisaidia nitulie. Nilini Bwana utanisaidia nione matunda katika maisha yangu. Amen. Nilini Bwana unitaona uaminifu wako katika kile ninachofanya kwa mikono yangu. Amen. Lakini tunapolia hivyo, kumbe kuna Mungu anasikia. Amen. Na yeye huja na kutuponya kutoka katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Leo kila mtu mwambie kuna Mungu ambaye huja na kututoa katika hali ya kutangatanga. Amen. Maandiko yanasema na wamshukuru Bwana. Na wamshukuru Bwana. Ndio kile tunamwambia kama umewahi kutangatanga. Na unaona sasa ni kama umetulia. Una sababu za kushukuru. Si ungeukie jirani ambaye ana jirani. Mwambie kama umetangatanga kwa hii maisha. Ukajaribu kuuza kiatu, ukajaribu kuuza mtura, ukajaribu kuuza pilipili, ukajaribu kuuza hoho. Haleluya. Leo unauza biringanya. Mshukuru Bwana maana kwa kutangatanga bado Mungu amekuongoza, bado Mungu amekusaidia, bado Mungu amekuja. Amen. Na ije kuweka katika nchi ya kukaa. Lakini hata katika kutangatanga kwao walimlilia Bwana. Wapendwa, ni vizuri hata ukitangatanga uliage kwa Mungu. Halo? Halo, ukiona unajaribu hii unaacha, unajaribu hii, endelea kulilia Mungu. Endelea kulia kwa Mungu. Maana yeye huwa anakuja. Amen. Yeye huja anakuja na kutuongoza katika njia iliyonyoka na kutufikisha mpaka mji wa kukaa. Maana una seto. Amen. Maana unasikia una amani, hauna stress. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimesema na wamshukuru Bwana. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Ya kwamba yeye huja hata jangwani. Yeye hutembelea watu hata jangwani. Yeye hunyosha njia jangwani. Hallelujah. Yeye huongoza watu wanafika mahali pa kuseto katika maisha yao. Amen. Praise the name of the living God. Maana nimesema na wengine katika mstari wa 10 inasema waliokaa katika giza ya uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Bwana ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu, hata wakadili moyo, akawadili moyo kwa taabu, wakajikwaa, wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja vifungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Amen. Hapo kuna watu wengine pia walijikuta kwa shida, na si kwa sababu walikuwa watu wazuri. Amen. Maandiko yanasema ni watu waliokuwa waasi, ni watu waliodharau shauri la Bwana. Haleluya. Ni watu ambao hawakukubali kutii, hawakukubali kulifuata neno la Mungu, hawakukubali kusikia vile Bwana anasema. Amen. Wakajikuta kwa shida, wakajikuta wamefungwa na vifungo vya chuma, wakajikuta wamefungwa na vifungo vya shaba. Haleluya. Lakini katika hiyo hali wakamlilia Bwana. Amen. Wapendwa, Mungu ni Mungu wa huruma. Hata wakati tumemwasi, tukimlilia anatuokoa, tukimuita anatukimbilia, anakuja kutusaidia. Amen. Watu hao walikuwa wameasi, walikuwa wamedharau, lakini bado walipomlilia Bwana alikuja akavunja. Amen. Ile vifungo vyao, ile dhiki yao, praise the name of the living God, ambayo ililetwa na uasi wao. Kuna mambo yamekuja kwa maisha yetu kwa sababu ya tabia zetu, lakini bado kwa kumlilia Bwana ametuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakuangalia maneno haya, nikakumbuka maneno ambayo imeandikwa katika Yakobo. Yakobo, mtu wa kwenye hawezi na aite wazee wamuombee na wampake mafuta kwa jina.
la Bwana. Na maandiko yanasema hata ikiwa ametenda dhambi. Haleluya. Kule kuomba kwa imani kutamponya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha inawezekana hiyo ugonjwa wake imeletwa na uasi wake, imeletwa na uovu wake, imeletwa na makosa yake, lakini Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa huruma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akawahurumia hao watu hata kama mambo ilikuwa shida iliyowapata ilitokana na mauasi wao. Tumeona watu wameasi. Lakini tunakuta Mungu anawahurumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Bwana. Ngalie tena kwa mshukuru kwa sababu ya kuhurumiwa. Mwambie ni kuhurumiwa, umehurumiwa. Kuna mambo mengine yamekuja, mapi mengine yamekuja kwa maisha yako kwa sababu ya dhambi, lakini Mungu anakuhurumia. Anasema haitakumaliza. Halo. Kuna mahali Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, kama Bwana angelituadhibu sawa sawa na makosa yetu, hakuna ambaye angestahili. Hakuna ambaye angekuwepo. Amen. Lakini yeye hutuhurumia. Haleluya. Hata wakati tumeasi, umekataa kutoa, unapata mashida ya kifedha, bado Mungu anakuhurumia. Haleluya. Wakati umekataa kuomba, mambo inakuwa mazito, bado Mungu anakuhurumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekataa kuwa mwaminifu kwa kanisa na unafanya mambo yako, unaendelea kwa mambo yako, lakini bado Mungu anakuhurumia. Praise the name of the living God. Ambia jirani, shukuru kwa sababu ya huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ninaona ni kuhurumiwa, walihurumiwa. Amen. Walikuwa wameasi, walikuwa wamedharau shauri la Mungu. Haleluya. Walikuwa wamekataa maneno ya Mungu. Amen. Kwa hivyo walistahili waangamie, lakini Mungu akawaponya. Walipomlilia Mungu akasema no. Hata kama ni makosa yao ilifanya wapate kile kimewapata. Ni kama Daudi. Daudi alifanya dhambi kwa kuhesabu watu. Alihesabu watu 1, 2, 3, 4. Alipokuwa anaenda kumaliza, mapigo ikaanza. Bwana Yesu asifiwe. Mapigo ilipoanza akamlilia Mungu, akamuliza Mungu, why? Si ni mimi nimetenda dhambi na si watu hao? Mbona unawaua? Amen. Mbona unawamaliza? Haleluya. Mungu akamwambia kuna option. Amen. Miaka mitatu uwe na njaa. Miezi mitatu ukivishwa na adui. Ama siku tatu upigwe na tauni. Amen. Daudi akasema ni heri kuanguka mikononi mwako. Bwana, ni heri kuanguka mikononi mwako. Kwa sababu katika mikono yako kuna huruma. Praise the name of the living God. Na unajua Mungu akaanza kupiga tauni, lakini alipoangalia Daudi akamhurumia. Amen. Akamwambia enda kwa shamba ya Arauna, uinue madhabahu, utoe dhabihu. Haleluya. Na tauni itaondoka. Amen. Na kumaliza kutoa dhabihu kwa sababu ya huruma za Mungu, tauni ikapoa. Praise the name of the living God. Tingiza mtu, mwambie ni kuhurumiwa, umehurumiwa. Mwambie wewe si mwema. Kuna mambo mengi mbaya umefanya, lakini Mungu amekuhurumia. Kuna hatia nyingi uko nazo, lakini Mungu amekuhurumia. Kuna upungufu mwingi uko nao, lakini Mungu amekuhurumia. Una sababu ya kushukuru. Haleluya. Una sababu ya kumsifu Bwana. Una sababu ya kulihimidi jina la Jehova, kwa sababu amekuhurumia usiku wa leo, akakuweka mpaka leo, si kwa sababu ya uzuri na wema wako, lakini kwa sababu anakujali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, basi tuendelee kidogo. Maandiko yanasema basi hivi, wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Amen. Wakosaji. Haleluya. Na wapumbavu, maandiko yanasema wamekaribia malango ya mauti, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Amen. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anajaribu kuonyesha watu ya kwamba you have a reason to thank God. Hello. Haleluya. Na kwa hivyo ukiangalia kila pande ya maisha yako, una sababu za kutoa shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Una sababu za kutoa shukrani. Amen. Anasema kuna watu hapo waliokaribia malango ya mauti. Walikuwa wapumbavu. Walikuwa watu waliokinai kila aina ya chakula. Amen. Walikuwa watu ambao ni wakosaji. Haleluya. Lakini walipokuwa karibu na malango ya mauti, wakamlilia Bwana. Amen. Praise the Lord, let me go. Na maandiko yanasema naye Mungu akawaokoa na wamshukuru Mungu. Na wamtolee dhabihu za shukrani. Praise the Lord, let me go. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa mwingine anaongea kuhusu wanabiashara. Mstari wa 23 anasema washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi katika maji mengi. Amen. Usiona kazi za Bwana, eh? Na maajabu yake mbinguni. Maana usema akamumisha upepo na dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake, wakapanda mbinguni, wakateremka mbinguni. Nafsi yao ikayeyuka kwa hali mbaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wayumba yumba, wamepasuka kama mlevi, akili zao zote zikawapotea. Amen. Ile ujuzi walikuwa nayo, ile akili walikuwa nayo kufanya mambo ikakosekana. Amen. Wakajikuta sasa hawaelewi wafanye nini. Si wakati ile tumejikuta hivyo kwa biashara. Unakuta akili yako imefika huko. Mwisho, you don't know what next to do. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamebadilika. Maandiko yanasema wakamlilia Bwana. Amen. Maandiko yanasema fanya nini? Verse 28. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida yao, kuituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza, ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Amen. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtukuze katika kusanyiko la watu, na wamhimidi katika baraza ya wazee. Praise the name of the living God. Ngali tayari mwambie hata wana biashara tumetembelewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao wajua kama wataendelea na biashara baada ya uchaguzi. Hawakujua kutaendaje. Akili zao zilikuwa zimefika mwisho, lakini Mungu akatuliza dhoruba. Mungu akatuliza mawimbi. Na ametufikisha mahali tunatamani. Kazi zetu bado tunafanya. Biashara zetu bado zinaendelea. Amen. Maandiko yanasema na wamtukuze Bwana. Haleluya. Na wamuinue katika baraza ya wazee. Amen. Ukikutana na watu hivi unasema Bwana amenisaidia. Bwana amesaidia kazi ya mikono yangu. Bwana amesaidia biashara yangu. Haleluya. Badala ya kuongea tu stories zingine, ni vizuri kumuhimidi Bwana katika baraza ya wazee. Amen. Praise the Lord, let me go. Amesaidia kazi yangu. Hata kama kumekuwa na uchumi mgumu, nashukuru Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kazi ninakula. Kwa hiyo kazi ninalipa nyumba. Kwa hiyo kazi ninasomesha watoto. Kwa hiyo kazi ninaendelea. Praise the name of the living God. Ndio kumekuwa na dhoruba ya kiuchumi, lakini Bwana amenisaidia. Bwana amesikia kilio changu na ameniponya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, Bwana lazima tumshukuru Bwana. Number 1, we should thank God because of his goodness. Tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Mungu wetu ni mwema. Amen. He is a good God. Hata wakati sisi hatui wema, anabaki kuwa mwema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kuna watu waliasi. Tumeona kuna watu walidharau shauri la Bwana. Lakini bado Mungu alikuwa mwema kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunatakana kuona wema wa Bwana. Nilifundisha juzi kuhusu kuona wema wa Bwana. Amen. Tumshukuru kwa sababu ya wema wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. His goodness. Maandiko yanasema katika kitabu cha Efeso kama sijakosea, inasema kwa wema wake mwenyewe ametuokoa na kutuchagua. Kwa wema wake mwenyewe. Si uzuri wako. Si matendo yako mazuri. Kwa wema wake mwenyewe. Amen. Tunahitaji kushukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Amen. Mungu amekuwa mwema sana kwetu. Haleluya. Hata kama hatujapata kila kitu tunachohitaji, Mungu amekuwa mwema. Amen.
kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu ya wema wake. Namba 2, tunahitaji kumshukuru Mungu kwa upendo wake usiokoma juu ya maisha yetu. We need to thank God because of his unfailing love for us. Mungu anatupenda na upendo usiokoma. Amen. Naweza kukupenda miaka miwili mitatu nifike mwisho. But God loves you with unfailing love. Na hakupendi maana ni kamilifu. Maneno yanasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 5. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, akatupenda, akamtoa mwana wa pendo lake kwa sababu yetu. Amen. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, akatupenda. God loves us with unconditional love. Amen. With unfailing love. Hallelujah. Ukikosa jambo lingine la kushukuru Mungu, ambia Mungu asante kwa kunipenda na upendo usiokoma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. With an unfailing love. Amen. Na hakupendi maana you are perfect. Na hakupendi maana unafanya mambo mazuri. Anakupenda maana ameamua kukupenda. Ngali jambo ndio Mungu ameamua tu kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. He just chose to love you. Praise the name of the living God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna mtu mmoja alikuja kwa Yesu, akamwambia Yesu, nataka kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na alikuwa young rich man. Maandiko yanasema young rich man. Akakuja kuuliza akamwambia Yesu, nifanye nini niingie katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia enda utii sheria za Mungu. Akauliza gani? Usiibe, usiue, usizini, usifanye. Akamwambia Yesu, hiyo yote nimeshika. Hiyo yote? Do you know what the Bible says? Maandiko yanasema Yesu akampenda. Yesu akampenda. Amen. Alimusikia ujo akampenda tu, haleluya. Lakini akamwambia hata hivyo, bado kumesalia kitu kimoja. Amen. Enda uuze kila kitu ulicho nacho, ugawie masikini. Amen. Hapo ndio waliachana na Yesu, lakini Yesu alimpenda. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Yesu anatupenda. Mungu anatupenda. Amen. With unfailing love. Upendo usio koma. Upendo usio koma. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Namba 3, tunahitaji kushukuru Mungu kwa sababu ya huruma na rehema. Huruma na rehema zake. Ni huruma za Mungu zimefanya tuwe hivi tulivyo. Amen. Maana nasema wakati Yesu alikuwa anahubiri, aliona watu wanamfuata na kwa siku 3 walikaa bila kukula. Amen. Ili wamsikize na wakue kwa mkutano wake. Na siku ya 3 ikawa lazima waondoke warejee kwao. Wanafunzi wakasema fukuza watu waende wanunue chakula. Yesu akasema, maandiko yanasema Yesu akawahurumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza kuna nini? Wakasema tuna nikawa ambieni watu wakae chini. Amen. Yesu akawahurumia. Praise the name of the living God. Wakati watu wengine wote walikuwa nasema wafukuzwe, waambiwe waende wajichagulie shughuli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunahitaji kushukuru Mungu kwa sababu ya huruma na rehema. Yes. Paulo anasema nilikuwa mwenye dhambi mbaya kuliko wote. Lakini Mungu amenihurumia. Yes. Mungu amefanya nini? Amenihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 20 pale 21 22. Maandiko yanasema ya kwamba I think ni 22. Hebu tufungulie Maombolezo 3. Maombolezo 3 mstari wa 22. Naweza tuweke Kiswahili, nasema nini ndugu? Ni huruma za Bwana. Ni huruma za Bwana. Walamendesho 3 22. Ni huruma za Bwana. Wapa hatuangamii. Wapa hatuangamii. Kwa kuwa rehema zake. Kwa kuwa rehema zake. Hazikomi. Ni mpya kila siku. Ni mpya kila siku. Asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma za Mungu zimekuweka. Ni rehema za Bwana. Amen. Sio uzuri wetu wapendwa. Sio mambo yetu yametusaidia. Amen. Ni huruma za Mungu ambazo ni mpya kila siku. Amen.
mifano. Tunahitaji kushukuru kwa sababu ya huruma na rehema za Mungu. Haleluya. Jambo la nne, tunahitaji kushukuru kwa sababu ya matendo ya ajabu ambayo Mungu ametutendea. Matendo ya ajabu. Mungu ni Mungu ambaye atufanyia mambo ya ajabu. Wengine hatukufikiria tutasoma, tumesoma. Wengine hatukufikiria tutakuwa na jamii, leo tuko na jamii. Amen. Wengine hatukufikiria tunaweza jenga, leo tumejenga. Haleluya. Wengine hatukufikiria tunaweza endesha gari, hata maploti yetu tulitengeneza ile gari ya kupanda. Teremuka. Panda. Teremuka. Haleluya. Lakini Mungu ametujalia. Amen. Wengine wetu hatukufikiria tunaweza kuwa leo. Bati matendo ya Mungu ni ajabu. We are here today. Praise the name of the living God. Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake ya ajabu. Amen. Kuna mambo ambayo wewe haukufikiria inaweza kuwa kwa maisha yako. Haleluya. Kuna mambo wewe haukufikiria unaweza tenda, lakini Mungu amefanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefanya. Amefanya. Maana lazima tumshukuru kwa matendo yake ya ajabu kwa wanadamu. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Ni vizuri kuona matendo ya ajabu ya Mungu. Wengine hatukufikiria tutasomesha. Lakini Mungu ametenda. Amen. Tumesomesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulingojeka tukifikiria tutapona. Bali ya hili. Nilikuwa nakumbusha mama huko, kuna wakati alikuwa anazimia zimia mpaka tunaona anaenda. Na sasa ana miaka kadhaa. He is still here. She is still around. Ni matendo ya ajabu ya Bwana. Wengine tumechinjwa. Haleluya. Tukawa kama maiti. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kwa sababu ya maajabu ya Mungu, tukainuka tena. Amen. And we are still here. Hello. We are still here. Mama Bella. Ni matendo ya ajabu. Kuna wenye walichinjwa wakaenda wakaenda. Wewe ulichinjwa. Ukaamuka, ukaona na nimechinjwa. And you are still walking. You are still living. Praise the name of the living God. Si kawaida. Praise the name of the living God. Amen. Ni matendo ya ajabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu walikuwa na kazi zikaisha. Lako ujui hata ime survive kwa gani. Hata ujui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwimbaji anaitwa Sarah, anaimbaji. Anasema sijui vile I have made it through. Lakini Jehovah, one thing I know. Jehovah took it over. Praise the name of the living God. I don't know how I made it. But Jehovah took it over. I am here. Amen. Corona ilimaliza biashara za watu. Corona iliua maono ya watu. Amen. But you still have the vision. You still have the passion. Amen. You still have something you are doing. Ni matendo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nize watu wengine hatujatukwa mashindani ya corona. Ni we are still here. By the grace of God. Matendo tu ya ajabu ya Mungu. Na si kwamba tujaingia kwa watu wenye wako na corona. Tumeingia na tunatoka tu. Kwa wema wa Bwana. Kwa yani hatuelewi. Even we cannot tell you how. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda kwa hospitali, tumeombea watu. Tumeguza watu. Tumekaa na watu wamekohoa. Lakini Mungu bado tuambie. Amefanya tu maajabu yake. Hiyo virusi badala ya kuingia kwa mapua inapitia kwa nywele. Inaenda. Na tuko hapa. Haleluya. Hey, shangilia Bwana kwa sababu ya matendo yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuona maajabu. Na ndio mwimbaji mmoja akasema, ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Kuna mambo yetu ni mambo ya ajabu. Haleluya. You can't tell. Amen. You can't tell. Hata unapofikiria unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi anamwambia Bwana amenitenda maajabu. Na nina kila sababu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. But God is good. Inaitwa maajabu ya Mungu. Amen. Sio. Hata sio daktari. Hata sio dawa.
kukakunjwa. Ni maadi ile. Hata kukikunjwa walienda. Wewe umetunga foreign, jeu watu wakusanyia. Hata ile ugonjwa uliambiwa ni kama ile walikuwa nayo. Bali Jehova tu kwa maajabu yake. Haleluya. Kwa maajabu yake. Amekuweka tu. Praise the Lord in God. Situmshangilie Bwana katika jina la Yesu. Hey, tuime ametenda maajabu. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Amenibariki na siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Amenibariki na siwezi kueleza. Lakini ni ushuhuda. Hey Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri, ni vizuri wapendwa kujua kuona maajabu ya Mungu. Yes. Hello, na kutochukulia ni kawaida. Amen. Praise the Lord in God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lile tunahitaji kushukuru Mungu, tunatakana kushukuru Mungu because of provision. Tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kutukirimia mahitaji yetu. Amen. Ni Mungu ametupea uhai. Ni Mungu ametupea afya, ni Mungu ametupea chakula, ni Mungu ametupea maji, ni Mungu ametupea mahali tunakaa, ni Mungu ametupea pesa. Amen. Hiyo mahitaji yote Mungu ndiye ametujalia. Haleluya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Petro ya kwamba nguvu zake za kiungu zimetukirimia mambo yote tunayohitaji katika uzima na katika utauwa. Amen. Mahitaji yetu yote Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kutambua ni Mungu amenikirimia mahitaji yangu. Yes. Mwaka huu ni Mungu amenipea chakula ambacho nimekula. Amen. Mwaka huu ni Mungu amenipea ile afya niko nayo. Amen. Mwaka huu ni Mungu ambaye amenipea ile pesa nimehitaji. Amen. Kwa mambo mbalimbali. Amen. Pesa niliyohitaji ya kusafiri ni Mungu alinipea. Pesa niliyohitaji ya kusomesha watoto ni Mungu alinipea. Pesa niliyohitaji ya kutoa kwa project za kanisa ni Mungu alinipea. Pesa ambazo nilihitaji ya kutumia kwa maisha yangu ya kibinafsi ni Mungu alinipea. Haleluya. Hata hiyo pesa yenye nilipata ya kwenda kwa mama ndugu na ukakuta Mungu ni Mungu alinipea. Amen. Amen. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Kama angekupea au umepatikana kwa hoteli ya mama ndugu. Amen. Shukuru Mungu alikupea. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo kaburi ulinunua ni Mungu alikupea pesa. Ni Mungu alikufungulia njia. Na watu wajenua kaguo mwaka hii. They have not bought a cloth this year. Amen? Amen. Na mwaka inaisha. So ni vizuri kujua mahitaji yako ni Mungu amekukirimia. Hello? Ya, haujajipea chochote. Paulo anamwambia Timotheo, ni Mungu anayetupea vitu vyote. Ili tufurahie. Amen. Ni Mungu anayetupea vitu vyote. Hallelujah. Hiyo kagari jubili, ni Mungu amekupea. Haka kuondolea pika. Haka kuletako kwa kengine ya. Tuliangwe ni ya kuingia. Sijari hata ya kupanda ukapata. Kwa tuliangwe hizi ni za kuingia. Hii ya upani. Unakaa, unasonga tu. Unajikuta tani. Lakini kuna zingine unashika hapa tu unapanda. Hata hizo Mungu atatupea. Maana Mungu ndio utupea vitu vyote. Praise the name of the living God. Na ni vizuri kuona. Amen. Kuna wakati mimi nimeamka tu asubuhi na mimi Mungu asante kwa gari, asante kwa nyumba, asante kwa watoto, asante kwa mke, asante kwa chakula. Nashukuru tu kwa kila kitu yenye naona kwa maisha yangu because it is God. Hallelujah. It is God that has provided. Praise the name of the living God. Unakumbuka kuna wakati watu walienda kuvua samaki. Katika kitabu cha Luka 5.
walikuwa samaki usiku kucha, hawakupata chochote. Na walikuwa na ujuzi, na walikuwa na maarifa, na walikuwa na kila kitu, but they got nothing. Maana Mungu asipo provide, you can get nothing by yourself. Hallelujah. You can get nothing. Opportunities ambazo unaona kwa maisha, it is God who provides those opportunities. They don't just come. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. So watu wao walingana, lakini Yesu alipowapia akatumia chombo baadaye akawaambia endeni mvue samaki. Wakavua samaki wengi kwa the same river, the same sea. Amen. Hawakuhamishwa mto, hawakupewa jarifa mpya, hawakupewa mtu mpya. Ni ile ile tu walikuwa naye last night. Lakini kwa sababu ya provider has come. Ai, the provider has come. Praise the name of the living God. They caught the fish. Oh yes. Hallelujah. Amen. Na si kidogo. Paka jarife zao zikaanza kukatika. Jarife ni zile nets. Zikaanza kukatika. Wakaanza hata kupungia watu wengine nyinyi. Wewe kujeni huku. The provider is in this side. Come and get something. Where the provider is. That's why tunahitaji kualika watu kwa church. Where the provider is. Wanaweza unajua kuna watu kwa dunia wana pesa mingi na haisaidi maisha yao. Wana makazi makubwa tunaona na haiwasaidi. Because wajakutana na provider. Wanaweza spirit. Ambaye atafanya kazi zao ziwe za maana. Kazi zao ziwe za manufaa katika maisha yao. Na kwa church unaweza kuta kuna watu wana kazi ndogo. But what is happening in their life is so great. Mtu wako na kazi tu ya kibanda na amejenga nyumba ya mawe. Mtu wako na kazi tu ya kibanda na amenunua plot. Paka watu wanauliza, is it true? Yes, it is true. Because he has a provider. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi unilaza. Kando ya maji ya utulivu uniongoze. Uniandalia meza mbele ya watesi wangu. Praise the name of the living God. Galiza ndio kila kitu licho nacho umeprovidiwa. Mwambie baka hiyo smile ambayo unataka kumpenda. Even the smile is not yours. And you can't give. Bwana Yesu asifiwe. Situmalizia hapo. Ya mwisho victory. The victories in your life. Thank God for the victories. Amen. Mama Mela, thank God for the victories. Eh, ile ushindi wote unao kwa maisha yako, it's not by yourself, it is the Lord. Kitabu Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba victory belong to God. Victory belong to God. Katika kitabu cha Methali, Methali. Yes, ni katika Methali 21 mstari wa 31. Methali 21 mstari wa 31. Hai, situsome wote. The host is made ready for the day of battle, but the victory rests with the Lord. Amen. Unaweza panga na ni mzuri, but the victory is with the Lord. Ushindi unatoka kwa Bwana. Kwa Bwana. Praise the name of the living God. Amen. Unaweza andaa mambo, lakini kufanikiwa kwa hiyo mambo ni Bwana ulete. Amen. Praise the name of the living God. So ukiona kuna ufanisi na kuna ushindi wowote kwa maisha yako, shukuru maana ni Bwana ameruhusu. Amen. Shukuru maana ni Mungu amekupea. Praise the name of the living God. Ukiona kuna ushindi wa watoto wako kusoma, shukuru kwa sababu ni Bwana. Amen. Ukiona una ushindi wa kufanya kazi na kazi yako imefaulu, shukuru maana ni Bwana amefanya. Ukiona kuna ushindi ya watoto wako Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio Israeli walioambiwa vita si vyenu. Amen. Vita ni vya Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tusome neno la mwisho pia katika Wakorintho wa kwanza 15:57. Wakorintho wa kwanza 15:57. Tunahitaji kushukuru Mungu kwa sababu ya victory. Hata hii kile kimefanyika hapa is a victory that it comes from the Lord. Ni Mungu ametupea ushindi huu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu na sifa zimrudie yeye. Yes. Hallelujah. Amen. Hai tusome. But thanks be to God. He gives us the victory through our Lord Jesus. But thanks be to God who gives us the victory. Amen. The victory is not because of us. It is because of the Lord. Whatever achievement, whatever victory in your life, just know it's the Lord. Mungu akikata, hauwezi ona ushindi. Kuna mtu kwa baba anaitwa Nama. Mnajua Nama ni wasiri? Wajeshi la washaka. Silikuwa jeshi la washaka. Huyu Nama ni maandiko yanasema kwa mkono wake Bwana alimpea ushindi jeshi la washaka. Kwa mkono wa Nama Bwana alipeana ushindi kwa jeshi la washaka. Sikia, Bwana ni alipea washaka ushindi kupitia mkono wa Nama. Lakini akawa na shida ya ukoma. Praise the name of the living God. But as a spirit. Amen. Lakini Bwana alipeana ushindi. Hallelujah. Amen. Kupitia mkono wa Nama. Amen. Kwa hiyo ukiona kuna mahali unahusika na mambo inafanyika, ujue sio wewe. Ni Bwana anapeana kupitia wewe. Amen. Praise the name of the living God. Si wewe. Ni Bwana anapeana kupitia wewe. The victory. Ukiona mtu wa huduma na unatumika huduma hiyo inaendelea, jua sio wewe. It is the Lord using you. Amen. To bring the victory for that ministry. Praise the name of the living God. Wakati mwingine watu wana fail. Wanasahau. Wanafikiri ni wao wanasababisha ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio sisi, hata sio mimi. Mimi naweza ondoka leo na bado hii kanisa itaendelea. Because victory belongs to God. Hallelujah. Amen. Victory belongs to God. He will continue to give his people victory. Oh yes. But that's a mimi ninatumika tu. Ni mkono unaotumiwa. Lakini ushindi unatoka kwa Bwana. Si usimame kwa nguvu yako. Au inue mikono yako mwambie nina kila sababu ya kukushukuru. Nina kila sababu ya kukutukuza.